natamani ila una gharama zake. Labda nikwambie tu Nasri, hii ndoa ya muunganiko wa Karina Majid Gumbo na Nasri Suleiman Abubakari ni ndoa ambayo imetiwa sahihi na mzee Suleiman Abubakari na mzee Majid Gumbo, na sio na Mwenyezi Mungu. Kwenye akili yangu hii ndoa haipo. Kuna umri ukifika vitu vingi sana vinabadilika. Kwa hiyo mambo yetu yale nimeacha bwana. Amwachia naye. Kweli. Rodi Kimoshi. Huyo Rodi sio. Waulize kama na mwanangu yupo huko. Uhuru na tamani ila una gharama zake. Kikweli na tamani.